Naam, nikukumbushe usiache kusubscribe, ku like na comment katika YouTube channel yetu ya Macro Media. Na kusogezea video hii hapa inao trend mitandaoni kwa siku ya leo, inayomuonyesha mchungaji wa kanisa la Feel Free Church, Mchekeshaji Masanja, akiwa anawasili uwanja wa ndege akitokea nchini Marekani na kupokelewa na mkewe pamoja na watu wengine. Ikumbuke kwamba siku kadhaa nyuma kuna skendo ama taarifa zinazosambaa kuhusiana na aliyekuwa katibu wa Masanja mkandamizaji, ambaye amejitoa uhai kwa kudaiwa kuwa alikuwa akichepuka na mkewe huyo. Sasa madai hayo hayathibitishwa wazi na haijulikani ni kama ni kweli ama la. Sasa leo tumepokea video hii ikimuonyesha Masanja akiwa amewasili, na nafikiri kwa siku hizi za karibuni tutakuja kujua kipi ni kipi na lipi lilitokea kupitia kwa Masanja. Tazama video hii kisha usahau kusubscribe. Wow.